Nipende kukaribisha tena wewe mwana familia ya michezo. Kama ilivyo kawaida yetu, sisi ni michezo, michezo na sisi. Utakuwa nami Shafiki Manga, nikiwa na mwenzangu Heli Nyomore. Nyuma ya kamera yuko Sudi, lakini kupendeza huku hawa ni Win Men's Collection. Karibu. Baada ya shamra shamra za ubingwa wa NBC, lakini shamra shamra za ubingwa wa FA, lakini jana tumepata kushuhudia usiku wa tuzo tarehe 7 ya mwezi wa 7 2022, maarufu kama usiku wa Mastaa. Usiku wa Mastaa. Yeah. Hebu tuambie mchakato mzima ulikuwa sawa, na nani alistahili katika tuzo zile na nani hakustahili katika zile tuzo? Mchakato acho kwa vizuri, kwa sababu ni mchakato wa tuzo na tumeona karibu dunia nzima lazima huo utaratibu upo wa kutoa tuzo baada ya mashindano. Kwa ni mchakato fulani ambao ulikuwa sawa. Ingawa labda tuende moja kwa moja kwenye swali lako. Siku zote unajua kunapotokea michakato kama hii ya tuzo, lazima kuna namna tutakuwa na malalamiko baadhi ya sehemu. Muda mwingine inakuwa ni malalamiko ambayo tu ya ile hali ya watu kupenda mtu fulani awepo au kutopenda mtu fulani asiwepo, lakini muda mwingine inakuwa ni malalamiko ambayo yanakuwa yana msingi, kwamba ni kweli unaona mtu fulani alikuwa anastahili kupata na mwingine alikuwa stahili kupata. Wapo wachezaji ambao nafikiri kwamba walikuwa hawastahili kupata tuzo labda, lakini wapo wachezaji ambao walikuwa wanastahili kupata tuzo. Lakini all in all, wachezaji wote wamepambana na watu wamepambana kuweza kutoa kile ambacho walikuwa nacho, ambacho kilikuwa bora. Kwa hiyo ni mchakato fulani ambao unakuwa hata wale ambao wanaandaa, wale ambao wanachagua au watu wa kuweza kuwapa tuzo, pia inakuwa ni kazi ngumu sana kwa upande wao. Ingawa tunajua kwamba mara nyingi timu ambayo imechukua ubingwa ndio yenyewe inakuwa inatoa watu wengi sana, hasa kwenye tuzo. Kwa maswali of course yanakuwepo mengi na watu kuonyesha kwamba fulani alikuwepo au fulani hajakuwepo. Lakini kwa tuzo zilizofanywa jana katika usiku wa Mastaa, kama tulivyosema, at least mimi naweza nikasema kwa mwaka huu naona hata waliopewa tuzo pia walikuwa ni watu ambao walikuwa wanastahili, kwa sababu ya namna ambavyo tumeona, namna ambavyo wameparticipate, namna ambavyo wameweza kuzisaidia timu zao. Kwa mfano mchezaji bora wa msimu amepewa Yannick Bangala, ambaye unaweza kusema kwamba uwezo kuuliza kwa nini amepewa tuzo, ingawa una uwezo wa kuuliza kwa nini fulani mwingine hakupewa tuzo. Lakini yani Bangala amefanya vizuri sana katika msimu huu, ukiangalia uwezo ushindi wa Yanga extremely kabisa, mpaka wanakwenda kuchukua ubingwa bila kufungwa. Ubora wake umeonekana, hasa alipokuwa analazimika hata kucheza position tofauti, kwa sababu ukiangalia katika msimu huu yani Bangala kama si nusu basi hata robo tatu ya mechi amecheza position tofauti na ile ambayo unaweza kusema kwamba ndio ilikuwa lengo zaidi ya kumchukulia. Mara Yanga walimchukua kama midfield ya kati, lakini kuna mechi almost hata 10 zinafika au 10 na kadhaa amekuwa akicheza kama beki wa kati, na zote amecheza katika ubora. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mafanikio ya Yanga kuweza kufanya vizuri kwa Yanga, yes, yani Bangala amehusika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama timu inapata tatizo la nafasi fulani ambayo mnaitegemea, and then anakuja mtu anaikava na hamuoni kama hilo eneo lina tatizo lolote. Kwa hiyo of course ni participation kubwa sana amefanya. Kwa hiyo kupewa mchezaji bora wa msimu yani Bangala, it was okay, ilikuwa ni sawa. Lakini pia tukienda kwa mchezaji bora wa shirikisho ambaye amepewa sopu, unaweza uka raise hoja kidogo, kwa sababu kuna watu wanakuwa na hoja sasa, kwa nini sopu timu yake haijachukua ubingwa? Lakini inaonekana hata timu ambayo imechukua ubingwa kuna wachezaji ambao tokea mashindano haya aanze wamefanya vizuri, wanaonekana kama ndio kuipushi Yanga mpaka imekwenda kuchukua ubingwa. Lakini sasa unashangaa kwa nini anapewa sopu. Lakini pia ukijaribu kuangalia kwa upande wa pili, ukumbuke sopu amefunga magoli 9 katika hayo mashindano, na pia unaweza kusema kwamba yeye ndio aliyoipeleka zaidi Coast kufika hapo finali. Na ukiangalia profile ya Coast ni timu ndogo, kwa kama kuna mtu ambaye anaonekana ameweza kutumia nguvu nyingi ni sopu, kuliko wa wachezaji wa Yanga ambao unaweza kusema kwamba nao unaona kwamba walikuwa wanastahili, kwa sababu ndio wamechukua ubingwa. Kwa sababu angalia quality ya Yanga, Yanga ni na quality kubwa, lakini timu nyingi ambazo wanacheza na Yanga zinaogopa Yanga. Kwa hiyo mchezaji wa Yanga inawezekana asitumie nguvu kubwa sana mpaka kufikisha pale Yanga, kama ambavyo mchezaji wa Coast ambaye anaweza kufikisha pale. Kwa hiyo yes,
Soku pia alistahili kuwa mchezaji bora, ingawa bado unaweza kwa rahisi question kwamba kuna mchezaji mwingine hakusei kwa hakupata, lakini tuzo kumbuke ni moja, lazima apewe huyo moja. Kwa hiyo swali unaloenda kujiuliza ni kwamba je, Soku anastahili kupewa? Kama anastahili kupewa, basi hakuna haja ya kusema bora fulani hajapewa, kwa sababu hawezi kupewa wawili. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mchakato mzuri, na tuzo zimetoka kwangu, mimi naona ilikuwa ni fair kwa wale ambao wamepata tuzo. Tunaona Faisal Salim Toto hakuonekana kwenye tuzo yoyote, hasa ukizingatia katika timu ambayo imeweza kushinda vikombe viwili msimu huu. Hakustahili ama imekaje? Ndo kama nilivyosema mwanzo, unajua watu wamekuwa na hoja sana kuhusiana na Faisal Salum. Tumeona baada ya tuzo kila mtu anaoja why Faisal Salum. Kiukweli hata wewe bwana Shafiki, jaribu kuangalia kwa mchango ambao Faisal Salum ameufanya kwa timu ambayo pia imechukua ubingwa. Faisal Salum, unaona kwamba Yanga amefanya pakubwa sana, amepambania sana Yanga na amecheza katika ubora sana msimu wa kuweza kuifanya mpaka Yanga. Unaweza kusema ni mmoja kati ya wachezaji muhimu zaidi ambao wameweza kusababisha Yanga kufanyaje kupata ubingwa. Lakini yes, una kwamba hakuwepo hata kwenye nomination ya mchezaji bora. Wachezaji watatu kumbuka walikuwa kwenye nomination ambayo tumewekewa pale, alikuwepo ni yani Kibangala ambaye ndo amechukua hiyo tuzo, alikuwepo Fiston Mayele na alikuwepo na Inonga Baka ambao ndo walikuwepo kwenye hiyo nomination. Kwa hiyo sasa unajiuliza ni kwamba Jeff Sasa hakustahili kuwepo hapo? Ni mchezaji ambaye kwangu mimi alikuwa anastahili. Lakini kama nilivyosema mwanzo, bado ni tuzo ambayo anatakiwa achukue mtu mmoja, hawezi kuchukua watu wengi. Ndio maana nasema kwamba ukioji Faisal Salum kwa nini hajachukua tuzo, unatakiwa uoji je, yani Bangala hakustahili kuchukua tuzo? Kama unaona yani Bangala pia alistahili kuchukua tuzo, maana yake angechukua Faisal Salum ungeuliza mbona yani Bangala hajachukua, kwa alikuwa hastahili. Na tukumbuke ni tuzo moja. Hoja ya watu ni kwamba hakuondoka na tuzo ya aina yoyote. Hilo ndo swala ambalo kidogo linaumiza kichwa. Kiukweli hata mimi nafikiri kwamba kwa namna ambavyo Faisal Salum amefanya, kwa namna ambavyo ameweza kuparticipate pakubwa katika timu ya Yanga, Faisal Salum alikuwa anastahili kuchukua tuzo. Na yes, ukiangalia pia ni mchezaji ambaye ni mzawa, ambaye ameweza, unajua tumezoea ligi yetu wachezaji wageni wamekuwa wanafanya vikubwa sana, wanakuwa kwenye viwango vikubwa sana na kutuonyesha ni namna gani ambao ndio wanakuwa wachezaji muhimu kwenye hizi timu, hasa ukizingatia timu hizi kubwa za Simba na Yanga. Wachezaji wao muhimu wanakuwa ni wachezaji wale ambao ni wageni. Lakini unajaribu kuangalia Faisal Salum alikuwa inaweza kwanza alikuwa way back, alikuwa way forward, alikuwa mbali sana na wachezaji wengi sana pale wageni ambao aliwapita sana kiwango, na yeye alikuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye Yanga Africa. Kwa katika tuzo 56 ambazo zimetolewa jana, Faisal Salum kukosa tuzo yoyote, kwangu mimi it was not fair. Naweza kusema kwamba alikuwa ni, yani kulikuwa na wachezaji ambao wengi zaidi waliweza kuwa wanastahili kupata tuzo, lakini kukosa tuzo yoyote kwa Faisal Salum kiukweli haikuwa kitu kizuri, na unaweza kumfanya mchezaji pia akapunguza hata ile morali, kwa sababu kiukweli amejitoa. Ukiangalia kwenye kombe, kwenye ligi kuu NBC, Faisal Salum amekuwa muhimu mpaka Yanga anachukua ubingwa bila kufungwa. Lakini ukiangalia kwenye shirikisho, ukumbuke yeye ndo aliyofunga goli ya nusu finali dhidi ya Simba, yameipeleka finali. Ukumbuke kwenye finali wakati Costa anaongoza, yeye ndo alifunga goli la kurudisha, umeona. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba yeye ndio huyo ambaye ameifanya Yanga ikafika kwenye iko kilele cha mafanikio. Kwa hiyo unapokosa kumpa tuzo ya aina yoyote, yeah, it was not fair kwa Faisal Salum. Mimi nafikiri Faisal Salum alitakiwa apate chochote jana. Kwa hiyo nafikiri hapa pia wanaandaa hizo tuzo, walitakiwa angalau wawe wanajaribu kuangalia in fair. Mimi naona wapo wachezaji ambao pia yes wamepewa tuzo, wamekuwepo kwenye hizo tuzo, lakini ukizinganisha mchango wao na mchango wa Faisal Salum, bado Faisal Salum unamwona yupo mbali sana na amefanya vikubwa sana. Kwa hiyo it was not fair. Watu wanapohoji kwa nini Faisal hajapewa, kwa nini, wapo sahihi kabisa. Ni kweli Faisal Salum jana alikuwa anastahili kupata tuzo aina yote. Tukiachana na Faisal Toto, yeah, kuna mfungaji bora George Mpole, yeah, yeye hakuonekana kabisa hata kwenye nominees. Ikoje?
kama nilivyosema mwanzo pia bwana Shafi, naweza nikarudia pale pale kwamba ni tuzo, na tuzo anachukua kuchukua wachezaji wote, wapo wachezaji ambao wanapewa tuzo na wengine hawatapewa tuzo, ingawa pia unaweza kusema kwamba walikuwa wanastahili kuwepo kwenye tuzo, lakini na jaribu kuangalia watu ambao walikuwa kwenye nominees ya mchezaji bora. Kwa mfano watu wanaoji kuhusiana na Mpole, kwa nini hakuwepo katika nominees ya mchezaji bora, na Fiston Mayele alikuwepo katika nominees ya mchezaji bora, sio? Lakini kama nilivyosema, nominees walikuwepo Inonga Baka, alikuwepo yani Bangala na Fiston Mayele. Yeah, yeye yeah, hakuwepo kabisa. Sasa hoja inakuja kwamba kwa nini Mayele anakuwepo, kuto kuwepo kwa Mpole na kuwepo kwa Mayele, watu wasichanganye sana. Unajua, kwa mfano tuzo ya mchezaji bora, tuzo ya mchezaji bora maana yake ni kwamba vitu vingi ambavyo vinaangaliwa ni namna gani pia umeifikisha mahala timu yako. Yaani yale ambayo umeyafanya wewe kama mchezaji, juhudi yako imeonekanaje, namna ambavyo umefanya timu ikaachieve kitu fulani. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kama watu hoja yao ni kwa ajili ya Fiston Mayele, ukimweka Fiston Mayele na George Mpole pamoja, George Mpole amekuwa na goli 17, Fiston Mayele na goli 16. Lakini ukiwaweka George Mpole na Fiston Mayele katika nani ambaye sasa tunamwangalia amefanya timu yake ka achieve kitu, utamweka Fiston Mayele, kwa sababu ukumbuke kwamba Yanga msimu huu amefunga goal almost kama sikosei sana 47. Umeona, katika goli 47 Fiston Mayele ameparticipate almost katika goli kama sio 22 basi 23. Umeona, kwa unaona kwamba yeye ni mchezaji ambaye timu yake imeachieve kitu, na katika kuachieve huko kitu ambacho wamekiachieve, yeye mchango wake umekuwa mkubwa zaidi katika kufanya timu yake ikafika huko ilipofika. Kwa hiyo tunakuja kwa George Mpole, yes amefunga magoli mengi, lakini nini alichokiachieve? Yes, Gate amekaa nafasi ya 4, sio mbaya, lakini when it comes kwa Fiston Mayele na George Mpole, Fiston Mayele alikuwa anastahili kuwepo kwenye nominees kuliko George Mpole, kwa sababu Fiston Mayele ameweza kuachieve kikubwa zaidi, na mchango wake umeonekana moja kwa moja kuweza kufanya wakaachieve hiko ambacho walikuwa nakifanya. Tunakuja kwa mtu kama Inonga Baka. Simba msimu huu unaweza kusema kwamba haukuwa msimu mzuri sana kwao, na msimu ambao wao hawakufanya vile ambavyo wanatakiwa kufanya. Lakini nani ambaye hakuona uwezo wa Inonga Baka? Amekuwa na kiwango kizuri sana, kiwango ambacho kiukweli unajua watu wanasema kwamba kuna watu wanafikiri ni jokes kwamba Inonga Baka anapewa tuzo ya mchezaji ya beki bora labda kwa sababu amemkaba Mayele kwenye mechi mbili. Lakini watu, kwa sababu hizo mechi za Simba za Simba na Yanga ndizo ambazo walikuwa wanaziangalia zaidi. Lakini one of the best player ambaye katika msimu huu amecheza katika ligi ya Tanzania ni Inonga Baka. Comfortability yake, namna ambavyo ana maamuzi, namna ambavyo kama hivyo nimesema comfortability, yani hana panics na nini katika eneo la defense, and of course ni bonge la defense ambaye Tanzania tunaanza kusema amekuja kucheza. Kwa hiyo Inonga Baka kwenda kwenye tuzo ya mchezaji bora kwa sababu ya kile yale vitu ambavyo amevionyesha, alikuwa anastahili. Alikuwa anastahili kuwepo pale. Na timu yake ukumbuke imeshika nafasi ya pili. Lakini ukiacha tu kushika nafasi ya pili, ukijaribu kuangalia sasa hivi kwenye kikosi cha Simba, ukajaribu kuangalia sasa Simba ameshika nafasi ya pili. Ni achievement of course. Simba ameshika nafasi ya pili. Jaribu ujiulize mchezaji gani ambao unaweza kusema yes, huyu mchezaji ametoa kitu ambacho kimewafanya Simba wakaachieve kufika kwenye nafasi ya pili. Ukijaribu kutafuta, huwezi kukosa kumtaja Inonga Baka ambaye kwa namna moja au nyingine amekuwa katika kiwango bora zaidi. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye pia alikuwa anastahili kuwepo kwenye hizo nomination. Yaani Banga tushamzungumzia, namna ambavyo ameparticipate, namna ambavyo amekuwa anacheza nafasi tofauti tofauti, namna ambavyo amefanya timu iwe inatulia, akicheza namba 6 unaona kabisa timu inakuwa inatulia. Kwa hiyo ni wachezaji wote ambao walikuwa wanastahili kuwepo na wana achievement ambazo wamezifikia. Kwa hiyo kwangu mimi George Mpole sifa yake kubwa ilikuwa ni ufungaji bora, which is amepata tuzo ya mchezaji ya mfungaji bora ambao always inakuwa ni kiatu. Sio. Kwa hiyo George Mpole watu wameuliza hoja, George Mpole kwa nini hajakuwepo kwenye notification? Uliza kwa nini wanamtaja George Mpole? Kwa sababu ya magoli aliyofunga. Lakini magoli ukifunga si unapewa tuzo? Hiyo haina haja ya nomination, haina haja ya kukaa na nani. Kwa tuzo yake ameipata ambayo alikuwa anastahili kuipata. Amepata mfungaji bora wa ligi kuu. Lakini tuzo ya mchezaji bora ni inataka vitu vingine zaidi, sio magoli tu unayofunga. Yaani uwezo tu kufunga magoli kusema mimi nimefunga magoli afu timu yako haijaachieve kitu cha msingi. Afu kuna watu ambao ameassist, amefanya hivyo, unaona timu imeachieve kitu. Ukasema wewe ukachukua mchezaji bora, na tunaona hata World Cup mashindano makubwa tunaona mtu anapewa kiatu lakini mchezaji bora wa mashindano mtu mwingine. Kwa hoja ya George Mpole kwa nini hajakuwepo kwenye nomination, nafikiri ni kwa ajili tu ya kufunga ya kuwa mfungaji bora. Wamesahau kwamba alichapata tuzo ya mfungaji bora. Kwa kwangu mimi, kwa George Mpole, it's okay, yani wala hakuonewa.
mimi kwangu, mimi hata ningekuwa mimi sidhani kama ningeweza kumweka katika watu ambao kwa namna ambavyo watu wamefanya singeweza kumweka kwenye nomination. Labda kwa sababu na ndo Tanzania na nini, watu tuangalie mpira. Tukitaka kuangalia mpira tuangalie watu wanachokifanya, kwa sababu tusharuhusu ligi yetu iwe na wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo wachezaji wa kigeni wakija kufanya makubwa, tuwape kinachostahili. Yaani tuseme kwa sababu sisi ni wa Tanzania eti kwa sababu tufanye nini? Fiston Mayele, Inongabaka, yani Kibangala wamefanya vitu vikubwa na wanastahili kuwepo pale ambapo walikuwepo. Walikuwa wanastahili kuwepo kwenye nomination. Mchezaji ambaye mimi naweza ngasema yes, ambaye kidogo tunaweza nikawa na wasiwasi, naona kama labda angekuwepo naye kupambania ni Faisal Salum. Wapo watu sahihi kabisa. Kelele nyingi zinapigwa mitandaoni leo kwa nini Faisal Salum hajakuwepo kwenye tuzo. Na nimependa kwa sababu tumekuwa sio mimi Simba, mimi Yanga. Ni kila mtu ukimkuta mtu wa Simba, mtu wa Yanga, mtu wa nani, wote wanaoji kwa nini Faisal Salum hajakuwepo. It's okay, Faisal Salum kimeonekana alichokifanya, achievement imeonekana. Lakini yoji mpole. Hapana, mimi nafikiri alichokipata kilikuwa kinastahili. Kuimba kupokezana. Yeah. Unaweza ukajiuliza kwa nini kila mara nimekuwa nikiwazungumzia Win Men's Collection. Shida sio kuwa duka tu la nguo, isipokuwa ni duka la nguo za kisasa zilizo bora, lakini zinapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo kama wewe ni baba, wewe kijana ambaye unapenda kupendeza, nikusii nenda kawaone Win Men's Collections. Wanapatikana pale Maziborodi, mtaa wa Fremu mpya. Tukiachana na haya malalamiko, pamoja na kwamba malalamiko haya yanaonekana yanatija, swali la msingi moja: tatizo la watu kupewa tuzo wasiostahili ama wale wanaostahili kukosa tuzo ni kasumba ambayo tunayo Tanzania? Ni tatizo la dunia nzima kwenye mchakato wa tuzo, ama mchakato unaofanywa kwa ajili ya kuwapata wale ambao wanastahili kulingana na tuzo husika? Naweza kusema ni kwamba unajua tuzo hizi zinatolewa na watu. Na tunajaribu kuangalia almost timu nyingi zinakuwa na wachezaji wengi, wachezaji bora wanakuwa wengi, wachezaji ambao wanafanya vizuri wanakuwa wengi zaidi. Kwa namna ambavyo unakuja sasa kutoa tuzo, ligi kisha mnakuja mnatoa tuzo, nafikiri muda mwingine si kwamba labda watu wanafanya makusudi, yale mawazo yao, namna kwa sababu wanashirikisha wadau, ni wadau sasa, namna ambavyo wanaweza kufanya hizo selection za wachezaji, and then yakatoka majina na anayekuja kuchukua tuzo, unakuta sasa ikija kwa sisi walaji ambao sasa ndo tunakuja kuanza kupewa hizo kwamba nani kachukua tuzo, nani hajapewa tuzo, tunaanza kusa kuhoji kwa nini fulani, kwa sababu sisi ndio tunafuatilia, sisi tunafuatilia pia mpira, mashabiki wanafuatilia zaidi mpira, wachambuzi wanafuatilia zaidi mpira, wadau wa michezo wote, wadau wa mpira wanafuatilia mpira. Kwa hiyo zinapokuja kutoa tuzo, na ukumbuke wanaotoa ni watu, ni kabineti ya watu kadhaa tu, umeona. Kwa hiyo muda mwingine wanatoa kwa wachezaji sahihi, na muda mwingine wanatoa kwa watu sio sahihi, kwa sababu ya maono yao ya machache ambao wamewapo nayo. Lakini muda mwingine mimi nawatetea, unakuta waliofanya vizuri ni wengi zaidi, umeona. Na vigezo, kwa mfano labda naweza ngakutolea Shafi, kuna hoja watu huo wana raise sana kuhusiana na tuzo labda ya kipa bora, ushanielewa. Wapo watu ambao tuzo ya kipa bora mara nyingi sana unakuta mtu mwenye clean sheets nyingi ndo anapewa tuzo, umeona. Lakini watu wanakuja na maswali kwamba kipa ana clean sheet nyingi, unakuta kipa anacheza Yanga au kipa anacheza Simba, ambao ndio timu kubwa Tanzania, ambao hata defense yao ni bora zaidi. Kwa huyu kipa anakuwa na clean sheet nyingi, saa nyingine hafikiwi zaidi na mafuadi, ashambuliwi sana, ana timu na viungo wa bora na beki bora, wanacheza mechi nyingi bila kuruhusu goli kwa sababu hiyo. Alafu kuna kipa huko anacheza Mtibwa ambaye beki yake ni ya kawaida, ushanielewa, muda wote anakutana na kashikashi za mashuti, umeona, lazima aruhusu magoli,
lazima magoli kwake yanakuwa mengi. Unamtoa kutoa muangalia kwamba labda sio kipa bora. Unakuta yeye kwenye mechi moja anakuwa anakutana tena na mashuti 20-25. Huyu mwingine anakutana na mashuti 5, 4 yale ambayo amelenga goli. Umeona? Kwa hiyo inaonekana kama labda hii tuzo haipo sahihi. Kwamba huyu anapewa kipa bora kwa sababu ya ubora wake au anapewa kipa bora kwa sababu ya ubora wa timu yake. Watu wana suggest kwamba at least wangekuwa na hesabu saves. Kwamba bwana kipa bora ni yule mwenye saves nyingi. Kwamba bwana huyu mashuti kakutana nayo au yanapewa, na believe me or not, bado watu watalalamika kwa sababu makipa wa timu ndogo ndo wanapewa hizo tuzo kila siku. Kwa sababu wao ndo wanakutana na hizo kashikashi za kupigiwa mashuti. Huyu kipa wa timu kubwa hakutani na hizo kashikashi muda mrefu, ana safu nzuri ya ulinzi. Yeah, ana safu nzuri ya ulinzi, umeona. Kwa hiyo sometimes inakuwa najaribu kuonyesha kwamba namna gani hawa sasa ambao wanakuja kutoa hizo tuzo wanakutana na hizo changamoto. Nani anastahili kupewa tuzo? Mchezaji bora wa msimu ni nani? Kwa nini awe mchezaji bora wa msimu? Unakuta kuna huyu kapiga pasi nyingi, kuna huyu kafanya interception nyingi, huyu kafunga magoli mengi, huyu kila mtu ana sifa ambazo unaona kabisa amefanya vile. Sasa inapokuja swala la nani awe mchezaji bora, unakuta sasa wanaumiza vichwa. Kwa muda mwingine wanapokuja na majibu na sisi tukiwa tunalalamika tu, tunalalamika kwamba wanakosea. Mimi nafikiri wapo sahihi, ingawa dunia nzima, na ndio maana unakuta sio Tanzania tu. Mwaka 2010 alipewa tuzo ya mchezaji bora wa dunia Lionel Messi, watu walikuja na hoja. Lionel Messi, kuna mtu kama Schneider anafanya shughuli kubwa. Kaenda Champions League, kachukua ubingwa, kaja huku World Cup kacheza finali. Lionel Messi Barcelona ilitoka mapema, lakini Argentina kwenye World Cup ikatoka mapema. Umeona? Schneider akafanya vitu vikubwa sana, lakini tuzo ya mchezaji bora ikaenda kwa Lionel Messi. Kwa kuna vigezo, kuna vitu ambavyo watu wanakuwa wanaviangalia vya ziada zaidi vya kumfanya mtu awe mchezaji bora. Muda mwingine yes, tunaona kweli anakuwa anakosea, lakini anakosea kama binadamu. Lakini muda mwingine wapo wanakuwa wapo sahihi. Kama nilivyokuahidi mpenzi mtazamaji, wewe mwanafamilia wa michezo, kwamba tuandikie pale chini. Ukiwa kama mwana Yanga unashangilia ubingwa huo ukiwa wapi? Na hapa nitakwenda kusoma comment chache ambazo tayari wanafamilia wa michezo wameweza kututumia. Kwa kwanza anaitwa Avitas Kaisha, anasema yeye anashangilia ubingwa huu akiwa Arachuga. Asante Avitas Kaisha. Lakini tuko na mtu anaitwa Johannes Alicentas, anasema fire. Sawa, tunakupata fire. Lakini kuna mtu anaitwa Buza Republic. Huyu anasema kutoka Norway. Bwana. Wanatupata kumbe kutoka mbali. Ah, mapema sana. Anasema ubingwa unanoga hata ukiwa mbali na nyumbani kabisa. Lakini yuko anaitwa Side Sniper. Yeye anasema japokuwa si mwana Yanga, lakini na yeye anashiriki katika furaha za wana Yanga. Anasema anawapa support watani wa Yanga. Huyo jamaa ana moyo sana. Huyo ni mshabiki kweli. Lakini wa mwisho anaitwa Jessica. Tunaopaka na akina mama. Anasema Yanga daima. Kwa hizi na nyingine nipende kukwambia, popote pale ulipo, hebu endelea kutuambia ukiwa wewe mwana Yanga ama hata kama si mwana Yanga. Tuambie ubingwa huu wa Yanga kwako umekufikia ukiwa wapi? Je, unafurahia na kina Yanga ama unateseka? Lakini yote kwa yote nataka nikwambie, chakula msosi Abuja, Abuja hapo ndo penyewe hapo. Mabanda yako mengi sana, hoteli ziko nyingi sana, lakini chakula kizuri na maeneo tulivu ya kula chakula kile ni kitu muhimu sana. Wakati ujao nitakuja kukwambia wapi chakula hiki kinapatikana na katika hayo maeneo tulivu. Hey, una kipi cha kuongezea katika huu usiku wa tuzo wa jana? Da, mimi nafikiri ni kitu kizuri. Unajua mtu anapofanya jambo mwisho wake unakuja unampa pongezi zake. Kwa wale waliochukua tuzo, of course ni motivation kwamba waje kufanya vizuri zaidi. Kwa wale ambao hawajachukua tuzo, maana yake pia ni motivation ya kwamba nipambane msimu ujao. Ni mimi naukumbuke msimu huu inaanza mwezi ujao, na saba tunaanza pilika. Kwa hiyo yeah, watu sasa hivi wanaanza kwa bidii, wanajifua saizi ili waweze kufanya vizuri next season. Kwa hiyo yeah, ni hicho, na wanafanya vizuri zaidi. Yes. Tulikuwa na wadhamini wetu Win Men Collection, wauzaji wa pamba kali hapa town. Tumesema wanapatikana Maziborodi mtaa wa Fremu Mpya. Ulikuwa nami Shafiki Manga, mtangazaji wako, nikiwa na mchambuzi wangu Heli Nyemole. Nyuma kamera alikuwa Sudi. Hii ni Runs TV.
mpaka wakati mwingine. Asante.